muhimu wakati mnaanzisha General Assembly mpya ya 24. Nimefurahi sana kufuatilia vile mnafanya mambo yenu, na kweli I can confirm kwamba hii kanisa ni hiyo tunaambiwa ya mutaratara. Mmejipanga mambo yenu vizuri, na naamini ya kwamba kuna vile tunaweza kusoma hata na sisi kama wanasiasa, kama tunaweza kuendesha chama vile mnaendesha mambo yenu hapa, mambo yetu inaweza kwenda haraka sana. Pongezi kwa kazi ile mnafanya, uhusiano vile imesemekana kati ya kanisa katika taifa letu la Kenya na serikali ni uhusiano wa muhimu, kwa sababu sote ni washirika katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Ushirika wenu kwa masomo, ushirika wenu kwa matibabu ama kuendesha sehemu ya hospitali, ushirika wenu katika kuhamasisha wananchi na pia kuwatambua kama walipa ushuru katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niseme asante sana kwenu pia, kwa sababu nyinyi pia mnapiga kura kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Mnaelewa Biblia inasema mashindano huamuliwa kwa kura. So it is biblical to vote, because that is how the Bible knows that we make decisions. Na wacha nichukue nafasi hii kwa niaba yangu na team yangu hii kubwa kuambia asante sana kwa kura zenu na kwa kutuombea. We don't take it for granted that at every opportunity you pray for us and you pray for our country. Na kama saa zingine mnaomba na hamjui kama maombi inafika, let me confirm to you, maombi mnayoombea Mungu inafika. And we are standing here today because of the many prayers offered on our behalf, on the behalf of our nation. And vile neno la Mungu kwa Wagalatia 6:9-10 nasema, msichoke kutenda mema. Endelea kuombea taifa letu la Kenya. Na katika maombi yenu, pia mumshukuru Mungu kwa yale mengi ametufanyia kama taifa. We have a peaceful nation. We have a progressive nation. We have a special nation. And we have a blessed nation called Kenya. Don't forget to thank God for Kenya. Kuna watu wengi wanatamani kuwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Pengine sisi ambao we are citizens, we sometimes take it for granted. There are many countries who look for peace. There are many countries who look for progress. There are many countries who look for what we have. We must continuously thank God for a nation that he has given to us, a progressive, working nation that is truly blessed. Uhusiano wangu na kanisa la PCEA vile imesemekana hapa inatoka mbali, na mimi ni member wa kanisa hii. Hata kama sina namba, mimi ni Mkristo. Na hii namba nimeifanyia kazi, jameni munipatie. Kwa sababu nafikiri nimetimiza yale mambo mengine yote ambayo yanafaa Mkristo wa PCEA afanye. Hii namba tu kidogo ndio inaniepuka, sijui nitaona vile nitafanya. Pengine nitaweka mtaratara kidogo ndio nipate namba. Lakini hata na hivyo, mimi nawatakia heri, hasa moderator, Secretary General, na wale wote ambao mmepatiwa nafasi ya uongozi katika kanisa hii. It's a heavy responsibility,
We will also pray for you so that you can lead this congregation and this church in a manner that is in line with the will of God. Wakati nimekutana na viongozi wenu pale, nimesema tutashirikiana pamoja na nyinyi. Na niko tu na mambo mawili ningependa niseme, kwa sababu leo tumekuja hapa kama washuhuda, witnesses, to see the great work you're doing. Kwanza, nazidi kuwaomba ya kwamba mutuombee sisi tulio na nafasi ya kuongoza katika taifa letu la Kenya, so that tuweze kujua, tuweze kufuata, na tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu juu ya taifa letu. Yale mipango yote tumepanga ni mazuri, lakini ni Mungu ataweza kuyafanikisha. So mutuombe, so that every plan we have put in place, the manifesto we sold to the people of Kenya, the commitments we have made to the people of Kenya, God can bless us with what it takes to make them a reality. Unajua tumeweka mpango ya kuzalisha chakula. Kwa sababu ukisoma katika kitabu ya Mathayo, inasema, on the day of judgment, tutasimama mbele ya Mungu sote, na tutakuwa na kujibu ile nafasi tulipata. Kuna mtu atasema, nilikuwa na njaa, haukunifikiria. Nilikuwa mgonjwa, haukunitembelea. Sikuwa na makao, hukunishughulikia. You know that part of the Bible. Si ni kweli? Na ndio sababu tunafanya bidii kuhakikisha kwamba ile mpango tuko naye ya kuzalisha chakula is so that we can eliminate the shame of hunger in our nation. Ile mpango tuko naye, na nimefurahi mmezungumzia hapa. Na wakati tunapanga hiyo maneno ya kuzalisha chakula, nyinyi mnajua pale nyuma tulikuwa na subsidies ingine, ati mtu anajaribu kusubsidize unga iko kwa duka. Uweze kusubsidize unga iko kwa duka? Kwa sababu unga haidoki kwa duka. Unga inatoka kwa mkulima. So if you go and subsidize at the supermarket, you will miss the point. Namshukuru Mungu. Now when you pray, please, mshukuru Mungu kwa kutupatia mvua. Tuliomba mwaka uliopita Mungu atupatie mvua, tumepata mvua, tumeweka mpango kubwa ya kuzalisha chakula, and we are seeing God's favor. Unga hiyo ilikuwa 200 plus, leo iko 100 plus hapa chini. Na tunazidi. Mwaka huu tumeweka mpango mzuri hiyo ya mbolea. Mnajua shetani akusi akiona mahali kuna maneno, anaenda anajaribu kukoroka pale. Na ndio hiyo ya maneno ya mbolea iko sawa, lakini pale kidogo tulipata matatizo, almost 5-7% iko na matatizo, tutarekebisha, na wale wamehusika watapata cha mtemakuni. That we will do. Tuhakikishe ya kwamba everybody understands that it is a moment for us to eliminate the shame of hunger in our nation by making sure that we produce enough food. Mimi nawaomba kama wa Kristo, kama wa Kenya, kama wakulima, tusaidiane katika harakati hiyo. Pia mnajua tuko na mpango mkubwa. Tumesema hapa kuhusu watoto wetu. And all of us are parents. Matatizo tuko naye ya madawa ya kulevya, ulevi, abuse of substance,
ni changamoto la taifa nzima. There is no family that is spared. Na mchango mkubwa inatokana na vijana wengi. Wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree, lakini hakuna kazi. Na mnajua inasemekana, an idle mind is the devil's workshop. Pale kama vijana hawana mpango ya ajira. And that is why, nawasihi, this time round, as an administration, tulisema, we must have a coherent, deliberate, intentional plan ya kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Hii mpango yetu ya housing, ambayo watu wengine wanapada wanapigia makelele, is supposed to solve one thing, the problem of unemployment. Nikiongea na nyinyi saa hizi, hiyo program ya housing, tunaajiri vijana 1,140, as I talk to you. Na tumeanzisha tu. Tukiendelea, by next year, God willing, tunataka tuwe tunaajiri vijana 500,000 wa Kenya. Tuko na mpango ingine ya digital jobs. Tumebadilisha sheria, hawa Kimani Ichung'wah na wabunge walitusaidia. Sasa ile CDF, we have a new law that's idea to put a better footprint of a digital superhighway with ICT hubs, with internet connections across Kenya. Kati ya ile safari nimefanya nje ya nchi ni kutafuta ajira katika nchi tofauti. Saa hizi we are concluding bilateral labor agreements with 19 countries that will give opportunities for young people from Kenya either to work remotely on the digital platform or for us to export labor to those countries. Kwa sababu lazima to, we must deal with the challenge of unemployment in Kenya. Na hiyo shida ya kukosekana kwa kazi haiwezi kupotea, lazima ifanyiwe mutaratara. Ndio, lazima ipangiwe, ndio, it must be deliberate, it must be intentional. So, mambo ya housing, export of labor, maneno ya digital jobs, na nimekubaliana na waziri wangu, who is a member of PCA, ya kwamba, we are also expanding the space in our county aggregation industrial parks, in our special economic zones, so that we can build our industries, we can build our agro-processing facilities, we can enhance our value addition capabilities so that we can expand jobs, also export more out of Kenya. So, haya ni mambo lazima tupangane. Na mimi nawaomba kama wa Kristo, as responsible Kenyans, that we must, all of us, look at how can we make a contribution towards making a better country? Vile vile, tumekubaliana, wacha niseme tu haya matatu, ya kilimo, ya kupanga ajira ya vijana wetu, na vile vile ya kupanga mambo ya matibabu. Mumesikia, moderator amesema, kuna challenge pale kwa NHIF. Malipo ya NHIF haifiki kwa muda, na saa zingine kiwango kikubwa ya hiyo pesa inapotea kwa sababu ya corruption, kwa sababu ya pilferage, kwa sababu ya wastage, na kwa sababu ya theft. Na ndio sababu tulisema kama serikali tutabadilisha sheria kabisa on delivery of health in Kenya. Na sasa tumepitisha sheria ine mpya ambayo itatusaidia kuweka msingi thabiti, including a digital health bill that will bring all our health services into the digital platform so that we can eliminate the corrupt and we can eliminate those who steal from us. Hiyo mpango sasa itasuluhisha hiyo shida moderator amesema ya mahospitali yetu.
So we are going to work together in that space. Ile mimi naomba nyinyi ni tushirikiane. Ndio tuweze kutembea hii safari. Na kama mahali kuna makosa, mutatueleza, tutarekebisha. Mahali munaweza kutusaidia kuhamazisha wananchi, tutashukuru so that we can move all together. Mwisho, nimesikia pia vile askofu ama moderator wetu wamesema kuhusu mambo ya Kaisari. Na, na Biblia inasema ya Kaisari, patia nani? Usikumbane na Kaisari. Ile ya Mungu, patia Mungu. Mumesikia vile my deputy amesema Mheshimiwa Rigathi. Najua yeye ni mtu ya kusema ukweli. Acha mimi nipunguze kidogo, ni isikue too sharp. Kwa sababu amesema vile askofu anasema nipunguze ya upande hiyo na yeye apunguze ya pande hii. Lakini mimi nataka niwaulize wana PCA, tafadhali, kila presbytery ilipe ses. Ndio huyu moderator apate pesa ya kuendesha kanisa vizuri. Sindio? Ndio apate pesa ya kulipa hawa wafanyikazi wote na tujenge kanisa. Kwa sababu kujenga kanisa ndio mapenzi ya Mungu. Hata na pale bado tunahitaji pesa ya evangelism. Kuna watu hawajafikiwa na neno la Mungu. Hata ile matatizo ya banditry tuko naye kule West Pokot na sehemu nyingine Silale, tatizo kubwa is spiritual warfare. We want PCA to send more missionaries into remote parts of Kenya. Kwa sababu matatizo katika sehemu hiyo kati yake ni matatizo ya spiritual warfare, and we need a spiritual army to deal with it. Tunaweza kufanya ile tunaweza kufanya kama serikali na silaha na askari, lakini vita ya kiroho inatakikana jeshi la kiroho kwenda kupigana. So ile says mumeulizwa, please kila mtu achangie. Ndio. Kwa sababu Biblia inasema ya Mungu mpatie nani? Na wakati mnapatia Mungu ya Mungu, ile ya Kaisari pia tafadhali. Ni amri ya neno la Mungu, mpatie nani? Aweze kuendelea na mambo yake. Nasema hivyo kwa sababu neno la Mungu mkienda kusoma Proverbs 13:22 inasema, a good person leaves an inheritance to his children's children, and the wealth of sinners is stored up for the righteous. Ni mnanielewa? Tukiendelea vile tunaendelea, mukiniambia punguza hii, punguza hii, punguza hii, mukiniambia nipunguze hapa, ni kuniambia enda kopa madeni. Saa hizi katika Kenya madeni ndio hiyo iko mlima. Hata hiyo neno la Mungu linasema a good person leaves an inheritance. As we talk, hatuna inheritance, tuko na deni. Kuna mtu anaweza ati kubadilisha Biblia tuseme a good person leaves a debt. Si lazima tupange vile we leave an inheritance to the people of Kenya. Na ndio mimi nataka niwaambie, my responsibility kwa hii nafasi Mungu amenipatia niwe kiongozi wa Kenya ni kujaribu kiwango nitaweza punguza madeni ya taifa letu la Kenya, so that we can leave an inheritance
for our future generations, not debt. That is my commitment. Tumeanza kupanga vizuri, vile tutapunguza. Na unajua moderator amesema, yeye, hajakopa deni tangu aingie. Na nimempigia makofi sana wakati amesema hajakopa. Lakini sasa ile anapanga hapa ni mimi niendelee kukopa deni. Sasa hapo moderator utakuwa unanionea bwana. Vile wewe unajipanga kutokopa deni, hata mimi niko hapo kwa hiyo mpango. Tuwe na mtaratara moja. Ama namna gani? Si ndio? Tuwe na mpango moja. Mimi nakusii usikope madeni mingi kwa hii kanisa. Na mimi pia nitajakaza huko nipunguze ya pande ile. Na vile niliwaeleza, I know the challenge we have as a country and also as a Christian, I know the challenge we have in church. When Moderator Gathanju came to my office a few years ago, when he was moderator of this church, tulikuja tukadiscuss mambo ya kanisa hapa, tukapanga vile tunaweza kupunguza madeni ambayo ilikuwa katika bank. Hata nikatafuta rafiki yangu mmoja, nikamwambia tafadhali nunua hii plot. Akalipa karibu milioni 550 ndio tusaidie hii kanisa, iko na madeni mingi. Tukapanga. Nasikia bado iko matatizo kidogo. So, na nimempatia yeye commitment. Vile nafanya bidii kulipa madeni ya Kenya, hata hii ya PCA, nitasaidia nyinyi tulipe. Sindio? Bora tu mnisaidie hapo mahali ingine, mahali mna... mahali mnajua. Hapo kwa maombi, sindio? Na kazi hiyo ingine. So, otherwise, nimefurahi sana kuwa kati yenu. Na asante sana kwa kuombea taifa letu la Kenya. Na asante tena kwa kutuombea. Kazi hiyo ingine ambayo viongozi wamesema, sitangoja mkuje mupatikane karibu na State House. Nitawapatia appointment mapema. Kwanza natamani hiyo maombi sana. Mkuje nayo maombi. Hata hiyo ingine mtakuwa nayo, tutakuja tukubaliane. Na Mungu atatupatia neema ya kuweza kuzitatua, ndio tuweze kwenda mbele pamoja. So, asanteni sana. Mwadhani ya muradhime. Tumpongeze Rais tena kwa makofi tafadhali. Your Excellency, with your permission, they had requested for a picture, so if I may request that...